Siwezi jibu niseme tutaweka leo ama kesho, lakini nimepata hiyo habari. Wacha sasa tuende tuketi chini. Na huyo mshomba hawezi patia mimi amani. I know. Yeah? I know hata nipatia amani, so tutaangalia. Mambo ya stima, tuko na pesa tumepeana hapa katika Kiambu County, 200 million ya kuweka stima. Na hiyo kazi itaendelea, diyo tuone pahali itafika. Mambo ya pombe. Pombe, haramu. We have a new DCC, ako hapa. Ako hapa Mwangi. Na wewe ni mtu ya kwetu nyumbani. Nuka ako idhie. Wewe, County Commissioner, so far you have done well. Lakini imeanza kurudi kidogo. Pombe imeanza kurudi na ilikuwa imepungua. Ndio raji yako shoka. Yes. Commissioner umesikia. Hata mimi najua ni mtu ya ground. Tayari nimekuja hapa nimefuruta area nimejua imeanza kurudi. So the new DCC, please put your foot down. Make sure that illicit brew ambaye ni ya kuua watoto wetu mumalizane naye. Ndio watu wote turudi kanisani. Ndiye daigwa modo kuwete ni kwa wako nywa joy. Na umo nywe shai. Kana oshuru. Kana dhuhu. Toki nyato nywe joy. Na kikokuli mako nywa maki nywe ya ikile jega. Na tiko kinywa ati manywa ya ginyago kie. Nwe no ya kura gado yo tutigi tikira. Neo tu mude kere na didi na uru. Na duwa shio mwazo ndeka gajo hiyo di mamenete. Kire ya menete ni kuraga shiana shitu. Tono maluta wiro kito kinya mashariye viyashara ya kuraga shiana shitu. Hau ni hotu kura kutu tere wida nya nao. Kwa uo iyo kazi tutaendelea nae, tutapambana nae. Tafala ajo hiyo ni ratu hotete. Shiana shitu ilako magamitaro. Ukuona muanake, aikiti kaire tukadhaka. Kaire tuka kumete gitada. Naki hako marugu wa gitada. Ni olimu kati olimu. No kumajo hiyo no tuwamitho. Tuwakati. Tuwaminyihanyihia. Ni uku wanari wanake ni atheru. Na giyokane nona ni kuwekati kuru muno. Giyoko wana farani yona mutimie. Na kivula na uwa mutu gatugu. Kamenya ni kuweka. Kaha utihega. Karogo na inyumu. Mugeragerie negeza mutuarane na anake ya dache manyana wafana wana. Ngeza mudanya wako githie kuri anyina wandu ndagai ko ari wiki turenda gukinyadi the batuki uka guthi guku tukaiwa nge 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 kati kwa mukwenda kati kwa mukwenda timia tondu twanane kirathimo twanane kirathimo kei tuhurane na johino ngeza tuhote kugia na ciana citu mati ndai guki juria ka mwana ka kwa ne dia hikania bado na dia hikania Leu we ni wale na kutu ilaka thoni yole ya kuhikara. Leu ati leu jau toto tuwa thome kana hake. Nwede ati leu.